Safi mtazamaji, leo kabla tusonge mbele na taarifa ambazo zinachipuka hivi punde, nataka mwanzo mubonyeze alama ya like, kisha mubonyeze neno subscribe, itakuwa mumenisaidia kwa sana. Wakazi wa mji wa Nyeri nyumbani kwa Kirigathi Gachagua sasa hivi wameripotiwa kuanza kukusanya saini zingine siku chache tu baada ya kukusanya saini za kumtimua mbunge Eric Wamumbi kutoka madarakani. Sasa hivi wameanza kukusanya saini zingine tena za kuweza kumtimua mbunge mwingine ambaye ni mbunge wao Duncan Mathenge. Uamuzi huo unafuatia shutuma kwamba Mathenge alienda kinyume na matakwa ya wapiga kura wake kwa kuunga mkono kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hatua hii inajiri muda mfupi baada ya wakazi wa Mathira kuanzisha mchakato sawa na mbunge wao Eric Wamumbi kwa sababu hiyo hiyo ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua. Sasa hivi mambo si mazuri kabisa maeneo hayo ya Nyeri nyumbani kwa Gachagua. Ripoti zinaonyesha kuwa wapiga kura wa Mathira tayari wamekusanya saini za kutosha kuendelea na uwaji huo, na sasa wanasubiri kudhibitishwa na tume huru ya uchaguzi wa mipaka IEBC. Katika ripoti fupi iliyoweza kusambazwa na gazeti maarufu Nyeri Residence, have started collecting signatures to recall their MP Duncan Mathenge who will be next on the chopping board. Kaunti ya Nyeri inayojulikana kwa msimamo wake mkali wa kisiasa inajumuisha maeneo bunge sita: Mathira, Odhaya, Mukurweini, Kieni, Nyeri Town na Tetu. Matukio ya hivi majuzi yanaashiria kuongezeka kwa kutoridhika miongoni mwa wapiga kura katika eneo hilo, haswa kuhusu kushtakiwa kwa kiongozi wao wa zamani Rigathi Gachagua. Wakazi wanahoji kuwa wabunge wao walikosa kushauriana nao kuhusu swala hilo na kuwaacha wakihisi kusalitiwa. Nikinukuu, walisema tulichagua viongozi sawa hawa kuwakilisha maoni yetu, sio kufanya maamuzi ya upande mmoja huku wakihongwa. Mpiga kura mmoja alisema wakati wa harakati ya kukusanya saini hizo katika mji wa Nyeri. Ingawa IEBC bado haijathibitisha sahihi kutoka kwa Mathira, hatua zilizochukuliwa na wakazi zinaonyesha hatua za ujasiri kuwajibisha viongozi waliochaguliwa kulingana na sheria za Kenya. Kumuondoa mbunge tunahitaji saini kutoka kwa angalau 30% ya wapiga kura waliojiandikisha katika eneo bunge hili. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuwa wimbi hili la kurejea madarakani linaweza kuweka historia katika maeneo mengine ya nchi ambako kutoridhika na viongozi waliochaguliwa kunaendelea kuongezeka, huku eneo la Mathira likiongoza na mji wa Nyeri kukifuatia mkondo huo. Sasa lengo kuu ni iwapo maeneo bunge mengine katika kaunti ya Nyeri au hata kwingineko huenda yakajiunga na vuguvugu hili na kuweza kuokota saini. Wakazi wa Nyeri wakiendelea na juhudi zao, hali ya kisiasa katika eneo hilo inazidi kubadilika iwapo vitendo hivi vitasababisha kumbukumbu halisi au kama onyo kwa viongozi waliochaguliwa bado vitaonekana. Mtazamaji, bonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata ripoti ya mataarifa zaidi kuhusiana na swala hili kwa upana zaidi.